Na hizi ndio Mr. Speaker niko na hasira leo. Ukienda county ambayo mimi natoka Migori County. Tuko na constituency moja ambayo inaitwa Nyatike constituency. Kuna wabunge wajinga anaitwa Tom Odege. Mahali ya kazi yani kufuata Odinga na mahali baba anaenda ndio anawafuata. Mjinga mwingine ako hapa Nyando. Nani wajare dama nani? Jare Dokelo. Kila siku mvua kinyesha inasumbua watu katika constituency. Leo anaenda kugawa mkate ambao muhindi amepeana. Nyando bwana. Wewe ngoja. Oda. Hautatupanga hapa ndani. Hautatupanga hapa ndani. So nataka kusema hivi. Wao ndio watu wa Nyando ambao maji inawahamisha kwao. Na wataki kuchagua mbunge. So mali imefika. Ukitoka hapo hizo ndio kweli lazima tumwambie kazi ya mbunge. Aidha inakuuma ndugu yangu kimbikimbi, lakini hiyo ni kweli ya mambo. Huyu jamaa fanyi kazi Jared Okelo. Saa hii tuko na dawa ya Jared Okelo ambaye anaitwa Sami 001. Huyu ndiye anakuja kutoa tatizo la maji ya hiyo constituency. Lazima wale wengine wapewe nafasi ya kufanya kazi. Kuna wabunge ndio walifanya hata baba asipata kura Nyanza. Kura zetu zililala Nyanza 700,000 kwa sababu watu kama akina Jared. Hao ni watu wafanyi kazi. Jared kwa hao ni watu wafanyi kazi. Ni watu ambao wanalala. Sasa tumepata dawa yao. Come 2027 tumejipanga ya kutosha. Kuanzia hapa Jacaranda hadi nyumbani. Lazima ule Jared tumtoe pale Nyando, tumlete Sami 001. Mwenye anafanya kazi. Lazima. Lazima tutoe lete Sami 001. Hiyo ndio kweli ya mambo. Ukisikia analalamika, hiyo ndio kweli ya mambo. Huyu jamaa fanyi kazi. Yes. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hiyo ndio kweli ya mambo. Wacha. Hebu sema concern yako hapo. Wacha nimuulize. Huyu Makinyamita si ni wa Migori? Si mnajua Makinyamita? Makinyamita anafanya nini? Wacha ukiongea, wacha kuongea mbaya kuhusu Jared. Jared ni MP wetu wa Nyando. Ongea Migori. Migori MP wa Migori ni mafedha. Bwana Speaker na wanahabari na wabunge wenzangu. Nimeanza na Migori County. Ninaongea kuhusu maji ambayo inasumbua watu Nyatike constituency iko ndani ya Migori County. Ashikangi poa. Nikinenda Kisumu County mahali ambayo maji inasumbua watu miaka nenda miaka rudi. Ni mahali jara duyu moja hako. Saa hii wahindi wametoa mkate ndio anaenda kugawa mkate. Baba Raila Odinga ametoa pesa yake na mali yake na chakula yake. Ndio anaenda kupeleka matako yake huko anaenda kugawa. Na hiyo ni chakula ya baba. Alafu anaenda kudanganya watu ametoa pesa ya mama yao. Hao ndio wabunge tunasema hao wabunge Jared Okelo lazima tolewe. Tuulete Sami 001 ndio anayataweza na hiyo mambo ya maji. Unakampenia mtu hapo. So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Kile anatolewa haja. Bwana Speaker. Bwana tumia lugha nzuri bwana. Bwana Speaker. Bwana Speaker. Amutaribu jina. Bwana Speaker. Bwana Speaker. Order. Mahali ambapo kuna makosa. Ukienda Alego. Hapo Alego pia kuna mahali maji inasumbua watu. Na ni the same wale wabunge wanasumbua Raila Odinga kwa ODM. Wanasema kwamba wanaenda kusaidia baba kazi gani kama constituency maji inasumbua watu kwa constituency wao. Na wanapewa kazi ya CDF wako na pesa na maji inasumbua watu huko. Hebu ni huyo MP wa siaya huyo unasema. Ni atandi ama ni nani? Ni atandi. Bwana Lego constituency bwana. Kama pili yako ndio ujisujiki netu wako na kuna netu wako. I know. Hiyo wabunge wote najua. My friend. Order. Hawa bunge wote najua kazi zao na yale biashara wanafanya. Bwana Speaker. Kuna wakati imefika mwananchi kama mimi niwache kupiga kelele wakati mbunge afanye kazi. Ni hapa ndio ndugu yangu amesema kwamba tuli hatuwezi toa tuli. Kwa sababu tuli ni guns. Kwani tuli ni kwa kuna guns wangapi hapa Kenya?
inamaanisha Mkenya mwenzangu ambaye ameajiriwa mwingine amdhulumu kwa sababu hawezi jitetea kwa nini kwa kotu kwa sababu tu yule atamfuta kazi ama mfanya kazi hata ama mwajiri wake anamfuta kazi. Hii haitafanyika hapa Kenya. So long as bado Raila Odinga bado anapumua na Uhuru Kenyatta anapumua, mbunge yote inyafanyi kazi na governor lazima raundi watajua ya kwamba sisi ndio wenye mamlaka. Yes. Sio mbunge. Ni sisi ndio wenye mamlaka. Ukienda tena the same counties ambaye atusaidi. Enda siasa hii. Siaya Orengo amegeuza siali kama mali yake. Tena anasema ya kwamba kuna mtu anampanga. Bwana Spika, kuna zile vitu lazima tuwaambie viongozi wetu. Nao ndio viongozi atufaidi. Na wana kazi. Nikirudi kaunti yangu ambayo natoka, Migori kaunti. Kuna mwingine kazi yake ni kuvaa mwewani na niokora. Mtu yote ambaye anaita lawyer, usiwe chagua lawyer. Lawyer chagua kuwe senator. Usiwe chagua lawyer governor. Usiwai. Wale wa dictator. Ma dictator zaidi. So na nikimaliza nasema hivi Bwana Speaker. Order, order. My friend, kama inakuuma unaweza enda kwenu. Order. Mali imefika, hao ndio watu wapigie baba kura. Hekla wa namba moja. Hao ndio watu mbunge asipofanya kazi wanatusumbua. Mali imefika ndugu yangu. Na hii nasema ninarudia. Baba Raila Odinga, kaa kwako. Mkenya kula jeuri yake. Mkenya lazima andamane kwa niaba ya Raila Odinga. Raila Odinga amewafanyia kazi muda mrefu hii Kenya. Lazima nyinyi ndio mfanyie Raila Odinga kazi. Mali imefika. Mimi na wewe tumfanyie Raila Odinga. Baba kuna maandamano, usikuje maandamano. Waende maandamano peke yao. Wanawapima sana. Eh, ni kweli. Umefanyia watu kazi. Baba usikuje maandamano. Waende maandamano kivyao. Waje 15% ipitishwe. Hao wajinga wakule jeuri yao.